Pata matukio haya ambayo sisi kama Simba hatukuyategemea na hatukuyataraji. Tulitaraji sana kupata ushindi katika mchezo leo ili kuwafuta machozi wana Simba, lakini kutengeneza confidence kuelekea katika mechi ambazo zimesalia za ligi kuu ya NBC. Na ukizingatia tumebakiwa na wiki ijayo tuna mchezo mgumu, mchezo wa dabi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Ihefu ili kutengeneza confidence kwa wachezaji na confidence kwa mashabiki ya kwamba tunaweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Ya tumemaliza hili ambalo limetuleta hapa Singida, na sasa tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata, mechi ya dabi tarehe 20 kuna kodimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaondoka Singida kuelekea Dar kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunakwenda kufanya maandalizi makubwa ili kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo inabeba heshima kubwa ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inabeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ukipata matokeo mazuri manake unapata heshima kubwa katika mpira wa Tanzania, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tungependa kuona tunatengeneza heshima kubwa kupitia mchezo huo. Mchezo wa kwanza matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, kwa lazima turekebishe pakubwa ili tuende tukapate matokeo mazuri katika mchezo huo.